Amini usiamini nakwambia, mtu yeyote asiyetambua thamani yako na viwango vya ubora wa utu wako, hata akiamua kukuweka mbali na maisha yake, mwache aende. Haya ni mateso. Wala usipoteze muda na nguvu zako kuendelea kufanya mambo ambayo unahisi pengine yanaweza kumfanya aione na kuitambua thamani yako, ili hali akili na moyo wake vimejawa dhalau juu yako. Allah. Hakika na kuambia, utajikondesha bure. Siku zote debe tupu haliishi kutika. Labda siku moja abahatike apate kazi katika shirika la TBS. Yamkini pengine. Ndipo anaweza kuitambua thamani yako na viwango vya ubora wako. Maana kazi zina wenyewe. Wahenga walituambia yangoswe tumwachie ngoswe. Na wabobezi wa kutambua na kujua thamani na ubora wa vitu, tuachie wenyewe TBS. Lakini sisi wengine tutaishia kukausha na damu tu. Usijiulize haya nimeyajuaje, maana mpaka umri nilionao duniani nimeona mengi. Nionavyo sivyo nilivyo, bali nilivyo najijua mwenyewe. Hii imeenda. Baki na siku hii imeenda kabisa. Tukutane wakati mwingine.